Baada ya kuona matumizi yangu ya bando yamekuwa makubwa sana, niliona ni bora nikanunue Vodacom Unlimited. Sawa, kwa hiyo nilienda nikachukua kifaa cha 4G, kama unavyokiona hichi hapa mbele. Kwa hiyo kwenye hii video tutaenda kureview kikoje, gharama zake zilikuwaje, kasi yake iko vipi, na baadhi ya maswali ya hapa na pale. Sawa, kwa hiyo karibu. Naitwa Silvanus, hii ni teknolojia 360. Kama huja subscribe, fanya hivyo sasa. Twende kazi. Kifaa chenyewe ndo kama hichi hapo unavyokiona. Huku nyuma kina port ya USB, kina wifi button ya kuwasha, kina VPS, kina sehemu ya waya ule wa Ethernet au LAN, alafu kina sehemu ya kuwekea chaja. Sawa. Huku chini kinaonyesha kimetengenezwa kwenye China. Mbele kunakuwa kuna button za kuonyesha kama kiko on au button za kuonyesha kama kuna mtandao, button za kuonyesha strength ya network ikoje. Pia huu ndo waya wake, waya wa LAN. Huu unaweza ukaconnect na kompyuta kabisa. Alafu kama unavyoona, hii ndo user guidebook. Sasa kwa vitu vingine unaweza ukaviona hapa. Alafu pia kwenye box unakuta chaja. Sawa, hii ni chaja yake. Sasa hii kidogo haifanani na zile chaja zetu za simu, kidogo hii ina tundu fulani kubwa. Sawa, kwa hiyo kama unavyoona box hapo tayari limeshakuwa tupu. Kwa hiyo kifaa chenyewe kikoje? Ndo kama hicho nilichokuambia kwamba hii ni 4G router, japokuwa Voda pia wana zile 5G routers. Kwa mimi sehemu ambapo nipo sasa hivi, nilikuwa na wasiwasi sana kama nikichukua 5G, nilikuwa nahisi sehemu nilipo isingeweza kufanya kazi. Kwa hiyo nilipendelea sana kwenda na 4G kwa sababu kasi yake kidogo huku nimeiona inafanya kazi vizuri. Sasa hizi ni taa, kwa mfano hapa iko on. Kwa hiyo kama unavyoona hii button ya kwanza. Sasa hii button ya pili ni ile inaonyesha kama signal iko vizuri, alafu kuna sehemu ya kama nilivyokuambia kuonyesha signal strength hapo inavyokuwa. Sawa. Sasa hichi ndio kifaa, twende kwenye gharama na vitu vingine. Sasa gharama zake zikoje? Kwa kipindi na kichukua pale Vodashop nililipia 260,000. Kwa maana 145,000 naamini ndio ilikuwa kifaa, alafu 115,000 hii ndio ilikuwa gharama ya lile bando la mwezi. Sawa, kwa hiyo hapa tuna kwenye hiki kifurushi tunalipa kwa MB, kasi ambayo unaitaka mwenyewe. Sawa, kwa hiyo mimi niliona kwanza nianze na matumizi yangu sio makubwa kiivo, kwa hiyo niliona nianze na kasi ya MB 20 kwa sekunde. Kwa hiyo hii ndo nilienda nayo, kwa hiyo ilikuwa ni gharama ya 115,000. Kwa hiyo kwa ule mwezi mzima wote nilitumia kama GB 260, unaona GB kama 100, nahisi 260. Kwa hiyo kabisa, kwa ukiangalia bajeti yangu na kama hizi GB ningekuwa nazinunua kwa hichi kifurushi, hiyo ingekuwa ni gharama kubwa zaidi. Kwa hiyo kwa mimi imenipunguzia kiasi fulani matumizi. Sawa, sasa twende tukaangalie kasi yake ikoje na vitu vingine sasa hivi. Kwa hiyo kwanza kitu ambacho natakiwa kujua, kuna sehemu ambayo Voda, kuna IP ambayo imeandikwa kwenye karatasi, ni kwamba hii ndo kama vile control panel yako, ndo kama hii inakuwa ni inaishona 01. Hii hapa IP ambayo nimeionyesha hapa. Sawa, alafu ukiangalia hii control panel ina vitu vingi, lakini mara nyingi sana mtumiaji wa kawaida hizi settings tunakuwa kidogo hatuzihitaji. Labda kama unataka kubadilisha password. Sawa, labda kama unataka kubadilisha password, ndio naamini unaweza kaenda kwenye hii sehemu ya quick settings, lakini kwa kawaida, kama ni wewe mwenyewe unaweza ukaacha, lakini kubadilisha password ni jambo jema pia. Sawa, kwa hiyo ndo
control panel yake inakuwa hivi, sawa? Kwenye kwa hapa chini, mimi inaonesha toka ni inunue sasa hivi, na huu ni mwezi wa pili sasa hivi. Huu ni mwezi, naenda mwezi wa pili sasa hivi. Kwa hiyo nimeshatumia kama GB kama 300 hivi, 330, na nika download vitu mpaka sina vitu vya kudownload sasa hivi. Kwa hiyo wako vizuri aisee, lakini muda mzuri sana kudownload mimi wanaona ni kwa mfano wanapata shida. Hebu kuja tu tucheke kwanza speed yake sasa hivi. Kwa mchana naona interneti huwa inakuwa kawaida, sijui lakini nisiwasingizie sana, lakini huenda pia ni sehemu ambayo nipo sawa, lakini kuna muda usiku inaweza kafika hadi kawa inaiti hadi MB 25-20. Kwa hiyo kitu kikubwa unaweza kakidownload ndani ya dakika chache sana kwa 20 MB zenyewe. Kwa mchana kidogo huwa naona mtandao unakuwa hauna nguvu sana ile ambayo ile kufikia kabisa kwenye trend. Kwa mfano kama sasa hivi hapa natumia hii, kuna hii website inaitwa Fast, inasaidia kupima kasi ya internet pia. Na ngoja tuangalie hapo jibu itakayotupatia. Nimetumia 900 KB per second. Hapana, sidhani kama ni kweli, wanirudie, maana sasa hivi ni saa 6 usiku. Sasa usiku kasi huwa inakuwa kubwa sana. Okay, kasi huwa kubwa sana. Kwenda naisi kwenye torrent, sivyo, na download kitu tukaipima kwa testers mbili ili tupate jibu kabisa ambalo kidogo range ambayo tusiwasingizie voda. Kwa hiyo inaniambia ni 4.7 MB per second. Hii ni according to fast.com. Tuende na fast, tuende kwenye speed test app. Hii ni nzuri zaidi. Pia wanaitumia kwenye na kwenye simu pia. Kama unavyoona inaleta 8-9. Tutapata average. Kwa hiyo average ndio hii 6. Uploading speed iko vizuri kwa kweli. Naitumia sana kwenye kuupload videos kwenda YouTube, alafu sometimes inaweza nikaupload kwa quality kubwa na vizuri na ikaupload fast. Kwa kama unavyoona ni 6 kwa 11, lakini muda ule nilipata 11 pia. Kwa hiyo nimeona 11 MB per second. So mbaya kwa muda kama huu, sio mbaya, lakini kwa baadaye itakuwa vizuri zaidi. Kwa hiyo kwa fast tumeona ina 4.7, lakini mara nyingi sana mimi wanatumia WAP. Sawa, mimi wanatumia WAP. Kwa hiyo huenda labda imeaffect performance kwa sababu baadhi ya site nazopenda kuzitumia huwa kwa WAP ndo zinakuwa zinafanya kazi. Tuone speed pia bila kutumia WAP inakuwaje. Kwa hiyo sometimes WAP inaweza ika affect speed. Sawa, kwa tuone bila kutumia WAP inakuwaje. Kwa unaona bila WAP speed inaongezeka zaidi. Unaona bila WAP speed inaongezeka zaidi. Kwa hiyo mwisho wa siku ni kwamba kwangu mimi hii imenisaidia kwenye kupunguza gharama kwa kweli. Bado ilikuwa inakula sana hela zangu. Alafu pia na enjoy speed ya internet, alafu pia natumia smart TV. Kwa hiyo nahisi sihitaji kingamuzi siku hizi, maana kila muda TV nimeconnect internet. Kwa hiyo ni YouTube na vitu vingine tu, alafu simu zangu na kompyuta zangu zote hapa hapa. Kwa hiyo kwa kweli wako vizuri. Kama unaweza kuafford, nitakushauri aisee, nenda unlimited kama unaweza kuafford. Ni nani nzuri sana aisee. Hii ni Teknolojia 360. Kama unapenda video kama hizi, subscribe hapo, nyingine zinaendelea kuja. Bye.